Amaruwa kuru kukipuwezi.
Ganda, and I'm going to go to the house.
warfare. Sikutambui, sikunawo. Ata mimi sikutambui. Sikujui, mimi sikutambui. Wewe. Ah, vijana wa kisi wako na nini? Hawana kitu. Mora gamba nere. Da mwewe. Eri yogi mubugata liangati. Mwewe kitu. Yandi kiko chumoinoga higa? Da we. Ere ni kamamu. Yes, madam. The bodyguard. The boy. Undande. Chief. Ya bin to bana bimanya ko smile bi babu yaye. So ganda. Lakini botuko ni jengo. Ayo jengo paragasha. Ya, ayo no go bagara wasango yo, go baraga zango yo by the way. Tempine. Ereni to ko korego. I don't know what's wrong with you. Come on.